Nilikuwa naishi geto kula surua na ugali, lakini sasa nakuvalia riri juu chini medali, na bado barabarani na kuendeshea gari, mambo yote shwari, chebila askari ziza surua na ugali. Nimetoka mbali geto shani kwa kibali, asubuhi na umeria, mchana na tinderia, jioni na rareria, na bado na umeria. Meshe mekongoda kambumu bado ni ngumu, tunakula gideri, tuna asoka madheri, man ita kadhita, njia nikavuka na nikapita, nikavuka mpaka riva kadhita, na siku sita nikengia mpaka Nairobi, nikengia mpaka Konga Forest, nika wa Simba nokurikana njogwene neta kwa Keremanda amekandembe tande wa Rems naendelea kupewa na bado sijalewa. Rada ni safi, sister duo kwa wapi, baby boo nishike nishikilie nikufanye venye mimi nataka, aga cheki yake mimi najichukuaga hizo maaga, mimi ndio nganya, mimi ndio makanga, cheki nikitanga tanga nikipenya, cheki sheria msumeno mimi kata mbele na nyuma, waga sipendi pussy cat, nataka gazenye ziko na zimepigwa hadi makati makasi.